Diva sakura unyo wewe kuvena ukiti jwe. Asante sana kwa kushirikiana kwa nyimbo. Tunashimia chale kwa show kwa na tukudirimbo. Na kwenda ku enda kusikia watu kupitia wa imani. Leka tunawaza na tuku tuma wiki malili ndi. Wale wa watoto wadogo wa Sunday school Mungu mko tayari? Ya. Tunasitiko wao mahali. Bari. Kama mko tayari mtaanza na wimbo mmoja. Imba hapo hali mtaka ni wimbo rume. Kisha vijana watafuata na wimbo mmoja. Ama ibia magalio vijana wa kwiki na kuimbo rume. Wa kina mama nao.